Watu wa Kwale hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa Jeremiah Kioni kutoka sehemu ya bunge Daragwa kule Daragwa constituency. County ni Nyandarua. Kule Mount Kenya. Na nafuraha leo kuja katika delegation ya Raila Amolo Odinga. Tumekuwa na yeye jana na juzi. Tumeona umati wa watu kila pahali na tunafurahia. Ujumbe wetu ama ujumbe wangu ni huu ya kwamba nimewasikiza waheshimiwa ambao wameongea mbele yangu hapa. Mmoja alikuwa mheshimiwa Teddy, member of parliament for Ganze. Na ametupa hesabu na kuomba enda weka hiyo hesabu kwa meza, isome, iangalie taratibu kwa sababu ukweli umo pale. Wapili pia, nimemsikiza Sheikh Juma Gao. Yale pia alisema ya tienie ni manani. Yafikilie kwa kabisa na kwa udani. Sio tu kwa msaha, mambo ya semi tu kwa msaha. Yale alisema ni mambo ya bao sisi tunayajua, tumeyaona na tunaogopa, tunahofia kwenda 2022. Bila wa Kenya kuyajua hayo. Ya tatu, tumekuwa na mheshimiwa Junet, minority leader kule Bugeni. Na yale pia amesema ni kweli ya kwamba sisi Jubilee, ni kweli naibu wa rais ni William Samoei Ruto. Na kama wana Jubilee, tumekuwa na shida kubwa na tumeamua kwamba itakuwa gumu sana na haitawezekana kumuunga mkono kuwania kiti cha urais mwaka ujao. Sababu yake ni kwa sababu walipokuwa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, yeye kazi yake imekuwa ni yale yote imetajwa hapa, mambo ya kufanya siasa wakati wote alipokuwa ofisi, na hasa siasa zake za miaka 4 amesifanya kule Mount Kenya. Na ndio kidogo mlikuwa mnaona kama Mount Kenya ama mlima ni kama inayubayuba, haieleweki wale pale walipo. Sasa leo tuko hapa, mimi na mheshimiwa governor mwenzangu kutoka sehemu nyingine, hata ingawa sio Mount Kenya, lakini ni kuhakikishia kwamba pia kule Mount Kenya tumeangalia na tumeona ya kwamba kuna miradi mingi ambayo ilianzishwa na Mwai Kibaki, mingi ambayo imeanzishwa na Uhuru Kenyatta, na swali ambalo tumejiuliza ni nani ambaye anaweza kuyakamilisha kwenda mbele, kwa sababu kama vile nimesikia kutoka hapa Kwale, kuna mambo ya mashamba, mambo ya factories ambazo zilikuwa zijengwe. Nani kati ya hawa wote ambayo tunaweza tukamwamini kuendeleza haya mama hizi miradi mbele? Kwetu tumeona ni kwamba ni Raila Amolo Odinga. La tatu, pigine la mwisho niseme hivi. Hata Bamba atakapotafuta naibu wake, kwa sababu hiyo wakati itafika, achunge sana asije akamchagua naibu wake ambaye ako na tabia za naibu ambayo Uhuru ako naye. Mkimpata kama wa Kenya naibu ambaye ako na hizo tabia, hakuna wakati tutaenda mbele. Hali ya maisha ya Wakenya hatuwezi kuinua kama tunapiga siasa nyakati zote. Lazima tufanye wakati kama ni miezi 3 tunafanya siasa, wakati ule mwingine tunajua tutawasaidia Wakenya kwa njia ipi. Huyu ni naibu wa kipekee, na kama vile alikuwa anasema mambo ya historia, ataenda kwa historia kama naibu mwenye alichaguliwa na kazi yake tu ilikuwa kupiga siasa miaka yote, nyakati zote, kutumia pesa zote zenye amepata akiwa naibu wa rais. La mwisho ni hili. Kutoka ushauri wa rais aliyestaafu Mwai Kibaki. Alituambia kwamba ukiona mtu yoyote, kiongozi yoyote ambaye anawaambia Wakenya ama wananchi ya kwamba atawasaidia kwa pesa zake za mvuko, huyo ni bule kama mafia kuku. Kwa sababu, na yeye alikuwa anatuambia, shida za Wakenya zilete kwa serikali, serikali itatatua. Usitembee huko na pesa zako kuwadanganya
ya kwamba unaweza ukatatua shida zao kwa pesa zako. Kwa hivyo hii mambo tunaona watu wanatembea Kenya mzima na hudi za manoti, huo ni utapeli. Na ni lazima wewe Mkenya ujichunge sana, kwa sababu hata kuletea pesa ina hizo mara ngapi kwa miaka mitano. Ataonekana hapa mara moja, tutapigana, wengine wauawe, mwishowe utangojea tena miaka mitano. Aina ya uongozi kama ule ndio sisi kule Mau Kenya tunasema hatutaki. Mwisho kabisa ni kwamba ukiona tunafuatana, ukiangalia kama kule Mulanga ni wabunge wangapi wanafuatana na wale wawili watatu, lile la ukweli ni kwamba mdomo yao iko juu kuliko wale wengine. Kwa hivyo usije ukasikia kelele mingi ukafikiria kwamba watu wamemfuata. 2022 tarehe 9 mwezi wa 8 mtachangaa, kwa sababu hata kule mlimani kula itakuwa ya Laira Amoro Odinga. Mmempigia pale beleni, na waomba muhakikishe ya kwamba hapa hakuna tone lolote ambalo litaanguka nje ya kikapu cha Laira Amoro Odinga. Na itakuwa mara moja, first loud, first touch, twende tukazi. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa, asante sana. Mmesikia maneno hayo?